Ladies and gentlemen, kutoka free gospel kwenye mastoria gospel leo bwana kuletea picha ya siku kutoka kwa watumishi wa Mungu kutoka kule nchini Kenya anaitwa Faustin Munishi maarufu sana kama Malebo akiwa na mwimbaji nyota wa muziki wa injili hapa Tanzania anaitwa Goodluck Gozbert. Hii ni moja ya picha ambayo walipiga wakiwa katika moja ya mkutano hapa Tanzania. Kwa hiyo bwana nimekuletea hii ni moja ambayo ni picha siku ambayo ni nzuri sana kwa mimi, nimeelewa ni picha nzuri sana kutoka kwa watumishi hawa wa Mungu ambapo ni Goodluck Gozbert wa hapa Tanzania na Faustin Munishi kutoka kule nchini Kenya. Usahau kusubscribe free gospel kwa mastori ya gospel.